Maswala ya kwenye kanga yanafanyika huku. Maswala ya kwenye kanga yameania huku. Hatuna ka story mwaka watatu, ila WhatsApp story tunaona na kila siku. Natoka naye ila status anasema yuko single. Tunacheka naye ila status anatwita fake people. Wempe siri tutena postiwa, zingine siri tunafichwa vikipostiwa. Postiwa majungu vijembe, unyungu na usenge. Mahali pake status, oh status, usubiri status, statasi, statasi.